Sasa ndugu yangu, unanipata vizuri? Najaribu kukuona. Unaona mkate? Ya. Ha? Yes, naona mkate. Mkate ilikatakatwa. Sasa ikakuwa nikatie. Kwa hivyo nataka kunikatia. Ndio maana mkate ikakuja ikaitwa mkate. Yaani mkatie. Waya nikatie basi. Wacha na hiyo kwanza. Ndugu yangu, naona uko katika Uislamu. Mimi ni Muislamu. Ai shekhe. Mimi ni Muislamu saa hizi. Kiona nimevalia magwanda ya Kiislamu. Wacha Allah tukuzwe. Abdullahi. And Islamic English. Wachana na hiyo kwanza. No, no. Dini ya Kiislamu. Dini ya Kiislamu? Dini ya Kiislamu. Yaani hii jina Uislamu ilitokana na sala? Salamu. Kumbe unajua. Najua, mimi ni Muislamu. Kana ingia? Kako. Uislamu. Unakapata? Nakapata. Sasa, ikatokana na jina la Uislamu. Umenipata vizuri? Na tukakuwa Waislamu. Sasa Muislamu, akitaka kuwa Muislamu, sisi kama wao walikufanya hivyo. Walijaribu kunifanyia kila kitu nikawa Muislamu. Haujui. Ngoja nikuambie. Unaona ukitaka kuwa Muislamu? Mimi naona ukitaka kuwa Muislamu, wanakutumianga sala? Salamu. Waislamu wengi wanakuja wanakuja pamoja, wanakutumia salamu. Wanakuambia asalamu alaykum. Wa alaykum salamu kutu. Ye uliyekuwa Muislamu wenye unajui maneno ya Kiislamu. Sasa tuache na hiyo swali, acha na hiyo kwanza. Muislamu wanapenda sana salamu. Na walitoka Islando. Sema Islando. Islando. Huko penye tunakuanga. Kuko Islamu huko. So, kwa kizungu nasema Islamic countries. Na utafika huko? Bora wanipe fare, nitafika. Sasa wachana na hiyo. Tena Muislamu ndio huko. Watakufanyia favor, hata hiyo fare watakupatia tu. Watakufanyia favor, wanipe fare. Hata watakufanyia fare tu, watakufanyia fare na wakupe fare uende. Sasa Uislamu iko huko sehemu za Island. Sema Island. Island huko Island. Island. Sema Island. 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 Wachana na hiyo kwamba ujui. Sijui na nimesema Island. Ndugu yangu, uena ukiuma na njaa, unapewa chakula. Hiyo ndio maana Januari itokea hapo. Sema Januari. Januari. Uena Januari? Si inakuja after December, alafu Januari. Itakuwa 2022. Kwa sababu siku kubwa sana ni siku ya kufurahia. Siku ya furaha. Sema Friday. Friday. Hiyo ni simu ya siku ya furaha day. Hiyo ni siku yetu ya kuswali sasa wewe. Sasa acha nikuambie kitu. Kwa sababu ni siku ya kufurahia na siku ya Friday, Waislamu wanapenda furaha. Furaha.
ndiposa Mungu akawateremshia siku ya kuswali kama Friday. Siku ya kufurahi kama Friday. Ndio kwa maana tunaenda kuswali Friday. Acha wachana na hiyo kwanza. No, no. Unakasikia? Kana ingia? Kana ingia? Hata kwa Qur'an walisema nini? Ni sawia tu na Bible. Kidogo ambacho uko nacho gawia mwenye hana. Kutana na Qur'an. Kuna kura sasa. Kuna kura sasa, kura inakuja. Ni gawia hata mkate, umesema tu mkate kutoka kwa jina katakata. Kuna kura sasa. Kuna kura. Kuna kura. Kukula. Kura. Kura za kutafuta mkubwa. Kutana na Qur'an. Kidogo, siya na mwenzako. Na kubwa katia mwenzako kubwa. We are sharing. Sidiyo dini nasema hivyo? Sinashe? Sinashe. Sunge ni kata tu nye mebake yote ni malizio. Umbo nasikia tu vizuri. Kana ingia? Kana ingia? Abdullahi Allah. Njia ya kupindukia nini? Sasa mzikatonga ne? Utapata tu mtu mkubwa. Ana watch your movie tu, ame watch tu movie jamani, na haja subscribe. Hata mtu mdogo na kona smartphone, ana watch na haja subscribe. Jamani, zu subscribe hapo chini. Aki angai, angandanga subscribe. Weka hapo subscribe na weke notification. Wake ngele fanya ngele. Waja kujaka wamekata alia. Jee, mami. Subscribe. Wame subscribe abadu. Bado okay, I subscribe. Na weke nini? Kangale. Nini kine? Weke comment. Mama yangu. Weka hapo comment kama nimekubamba. Na kama nimekubamba pia tuambie tubadilishe mkataba. Weka hapo subscribe. Tutafuta barabara ya kutafuta kusuri. Kusuri. Angalia. One mess up is a crazy. One mess up is a crazy.